vile tumetoa meza na viti kadhaa. Na hata nilipo hapa nimemalizia. Nimetoka shule ya sekondari ya Msangani, ni shule mpya kabisa. Nimeanza 2018. Leo ina form 4. Na tumehakikisha wanakaa katika viti kama hivi na meza zake kutoka kwa ofisi ya mkuu. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumekuwa tukifanya toka shule. Na nafurahi mwalimu umetambua kwamba tujachelewa kwa sababu kazi ilikuwa tunaifanya ni kazi ya elimu na hizo kazi. Kwa ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba tunajenga Kibaha ambayo siku zijazo itakuwa ni tishio katika elimu. Bali na ile shule maalum ya Kibaha Sekondari. Macho ya mbunge sasa yako katika hizi shule zetu za kata na hususan zilizoko pembezoni. Na zenyewe tunataka zishindane na zile shule za kule Tumbi, za kule Mkoani. Tunataka kuona elimu, ubora wa elimu unafanana katika shule zetu zote. Ndio nia na ndio uongozi huu. Hatutaki kuona shule za Mkoani za maili moja za wapi ndio zinakuwa bora zaidi kuliko shule nyingine, kwa sababu wote ni wananchi wa jimbo la Kibaha, wote tunataka watoke na elimu inayofanana kwa maana ya ubora. Changamoto ya madawati ilikuwa ni kubwa kidogo hadi tunaingia mwaka huu wa 2021. Lakini kwa jitihada za serikali na wadau mbalimbali walituwezesha kwa sasa hivi changamoto hii imepungua sana. Kwa awali tulikuwa na upungufu kama madawati kama 150, lakini tunakumbuka NMB walichangia madawati kadhaa figa kamili kwenye 40 hivi mwaka huu. Na serikali tutetea madawati 138. Lakini wiki iliyopita mheshimiwa mbunge alituletea madawati 20. Kwa hiyo wastani changamoto yetu imepungua kwa kiwango kubwa mno. Labda tuseme tu kwa sasa hivi wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati. Pengine labda ni watoro tu huwa hawahudhuri sana sana shule wakija wana changamoto, lakini ukweli wanafunzi karibia wote sasa hivi wanakaa kwenye viti. Kwa hiyo tunamshukuru sana sio serikali, tunashukuru wadau, tunatashikii pia mshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kuwezesha katika shule hii. Kwanza alikopo ni uhaba madawati, madarasa hayatoshi, pia nyumba za walimu, hostel pamoja na uzio wa shule hii. Lakini tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa kutimizia changamoto yetu moja ambayo inakuwa inahusu madawati. Pia tunaomba tena tusaidie tena kuhusu uzio katika shule hii ili kudhibiti utoro kwa wanafunzi kutoroka na baadhi ya mambo maovu yanayotokea katika shule hii kupungua. Hivyo nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kuzungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Kwa sisi wanafunzi tunashukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kutupatia viti na madawati kwa ajili ya wanafunzi kusomea, na tuahidi kwamba tutatatua changamoto ndogo zinazozunguka kwa shuleni. Alingine kwamba tunakuahidi sisi wanafunzi kama wanafunzi nazungumza kwa niaba na wanafunzi wangu kwamba nashukuru kwa nipa nafasi hii kuzungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Tunashukuru sana mheshimiwa mbunge kutupa viti na meza, tunaahidi tutavitunza na tutafanya vizuri katika masomo yetu. Asante.